Finance bill. Down, down. Finance bill. Down, down, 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 finance bill. No more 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 finance bill. Down, down, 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 finance bill. No more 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 finance bill. Down, down, finance bill. Down, down, finance bill. Down, down, finance bill. Down, down, finance bill. Hatutaki nyaru. Down, down, finance bill. Hatutaki nyaru. Hatutaki nyaru. Tunataka shwash. Hatutaki nyaru. Hatutaki nyaru. Tunataka shwash. Hatutaki nyaru. Hatutaki nyaru. Tunataka shwash. Oh!
Bwana. The police officers were rioting. Tell them. Yes, that is a live bullet. Live bullet. This is a live bullet. Watch out, Tuona. Watch out, Tuona. Watch out, Tuona. Live bullet. That's a live bullet, eh? Live bullet, see? Live bullet, yeah. Olai. Imekusikia? Expire 2020 bana. Hii hata ishiki, hii hakuna venye iko mzee.
Mzee kama ngoga wa mgodo, silent deadly. Hapa ni kimbikimbi. Uinuke kwenye utajua hotini. Leo, hakuna kazi until for the notice. Until for the notice. Hakuna venye iko. Hii ni ya mafala, sini wajanje bana, sini watu wakamendo, sini wajanja. Hii ni ya mafala, wanafaa kushika hii. Unaenda unachukua kitu 2020 wati. Ime expire. Hello. Wapi? Umeniona? Eh? Umeniona? Kidogo tu, kidogo tu iko. Jamaa kuna kamera hapa nishikwa na kamera. Pole sana tu. Mwache tu ndani ya gari tukishaleta. Tunawaomba. Lazima tuone kaka. Mzuri unakuja mara moja. Yo sawa. Askari ameongea vizuri. Ya record.
Hello. Hello. Lakini hajakuumiza, si ndio? Hajakuumiza. Hiyo ni nini? Hiyo ni maana injury tu. Sio. Hiyo itapona. Itatulia tu. Hiyo pole pole tu. Hawa ndo wanapiga ndugu ndio wako njia kabisa. Kuliko asubuhi. Anasema hivyo. Wao ni kweli. Sio. Tunaona kelele ni kama matendo. Siwezi. Berwi chini. Thank you. Bye bye. Richini. Richini. Get up for nothing. Chini. Chini. Hello. Hey. Reject. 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 Reject, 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 Can see anti-riot police. So guys, mambo ni live kabisa hapa ni Nairobi, Kenya. Hapa ni upande ya Parliament. Jinsi unavyoona mambo imechacha kabisa. Mambo imechacha kabisa. Mambo ni live kabisa.
Mambo ni live.